Jumla mnaziona ni bunduki tatu aina ya AK-47 pamoja na risasi jumla ya 98 rounds of ammunition vile mnaona. Alafu vile vile tuko na 5 magazines. Unaona hii 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na kwa hivyo hii ni silaha hatari sana, na kwanza kabisa nataka nipongeze maafisa wa polisi ambao walihusika katika hii operesheni. Pongezi sana OCBD Bwana Ngetich pamoja na officers wako, kazi mzuri sana. Ya pili ni kupongeza wananchi. Wananchi ambao walipasha habari polisi, na kutoa wito kwamba wananchi waendelee kusaidiana na polisi ili tuweze kupambana na wale wakora ambao wametatua tatizo amani katika mji wa Garissa. Mnajua vizuri kwamba hapo awali kumekuwa na changamoto sana, hasa katika upande wa Buriburi huko Bula Taufik pamoja na kule Bula 15, watu wakisazana kwa najili ya mashamba. Na kwa hivyo ile mipango ambayo serikali imeweka ni kuhakikisha kwamba hakuna maendeleo yote ama development yote ambayo itafanywa katika hiyo sehemu hiyo. So ile kitu ambayo tumesema ni kwamba status quo iweko mpaka wakati ile kamati ambayo imebuniwa ya kuangalia mizozo ya ardhi iweze kutoa ama kutoa ile mipango ya kuweza kurekebisha ile ukomvi ya mashamba katika sehemu hiyo. Na kwa hivyo hiyo operation itaendelea mpaka wakati ambapo tutamaliza kabisa wale ambao wanabuni ama wako na aramu hatari, silaha hatari. Na kwa hivyo ile amnesty ambayo serikali ilitoa bado iko kwa wale ambao wako na silaha haramu, wako na hiari ya kuja mbele ya polisi kuja kusurrender. Mtu akija na bunduki mbele ya polisi na kusema hii ni bunduki nimeleta, nimesurrender, hautashikwa na kustakiwa. Lakini ukijificha tutakutafuta na utapatikana.